अफ्रीका में दांत साफ करने के प्राकृतिक उपाय बरसों से इस्तेमाल में हैं। भारत की तरह ही लोग पेड़ की टहनियों से दातुन बनाते हैं और दांत साफ करने के लिए नमक और राख जैसी प्राकृतिक चीजें इस्तेमाल करते आए हैं। Shetumia chumvi, shetumia majivu, shetumia na vijiti vya miti kama mti mjoro, shetumia sana lakini haijisijai kuona mazara yake. Yes, nilipozaliwa nikakua nikaona wazazi wangu wanatumia na ndo maana na mimi katumia kwa wakati huo. Nimetumia nani mswaki ya ndulele kuisukutia nani mdomo. Kwa sasa nimebadili nikawa natumia ile nyingine. Ya kusukutia ya kawaida. Kuna utofauti ile asili inaua vijidudu. Lakini dant saaf karne ke ye paramparagat tarike kitne surakshit hain? Hii ambazo kwa upande mmoja ni kwamba zinasaidia, zinatoa uchafu kwa kiasi japokuwa sio kama ya miswaki ya kutengeneza ambayo ni modern. Kwa hiyo ni njia ambazo sisi kama wataalamu wa kinywa na meno bado tunazikubali pale ambapo muhusika anakuwa hana mswaki sahihi kwa ajili ya kupigia mswaki. दांत साफ करने के परंपरागत तौर तरीके खत्म भले हो रहे हों, लेकिन ग्रामीण इलाकों में लोग अब भी इन्हीं का इस्तेमाल करते हैं। डेंटिस्ट लोगों को मुंह की सफाई के आधुनिक तौर तरीके अपनाने की सलाह दे रहे हैं। सीसी का मावचाला मौकिंग वाला मेनो तुनाशाउरी कुतुमिया मस्वाक एम्बाओ निवाकुटेंगेनेजा Hii miswaki imetengenezwa kwa namna ambayo inaweza kutoa uchafu kwa kiasi kikubwa kwenye meno. Lakini pia lazima mtu atumie dawa ya meno. Kwenye dawa ya meno kuna fluoride na mint. Sasa fluoride iliyo kwenye dawa ya meno inasaidia kukinga meno yasitoboke. Dentist ye salaha bhi dete hain ki daanton aur muh ki achhi sehat ke liye aap meethi cheezein kam khaen.